Naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahustler ni wengi, na mimi ndio chief ya mahustler. So tutashirikiana pamoja na nyinyi na tutaenda mbele pamoja. Ile msingi wale walio tutangulia, Rais Nyerere, Rais Jomo Kenyatta, wamejenga hii msingi ya uhusiano mzuri ama mwema kati ya nchi zetu hizi. Sisi ambao tumekuja baada yao, tunataka kujenga kwa hiyo msingi ya kuunganisha watu wa jumuiya ya East Africa kwa pamoja, na ili tuweze kufaidika sote tukiwa tunajenga uchumi zetu na tukiwa tunajenga nchi zetu. Nimeshukuru sana. Poleni, Kiswahili yangu kidogo ni lukumba lukumba, sijui. Lakini ndio hivyo sasa. Tutazoeana, tutaendelea ku nafikiri tukija mara mbili tatu hii Kiswahili tutaielewa. So asanteni sana, tunawatakia heri na tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Shukran sana.